hii Kenya haingekuwa the same 2007. Wakati huo, huyu wako kwa uongozi saa hii, alikuwa natuambia ya kwamba, wewe umetuhusa, tungeenda paka ndani ya ikulu. Kwa hivyo, Your Excellency, usije ukarudi nyuma. Hii serikali ya Ruto ni kama ile ya Moi. Machifs walikuwa ananyanyasa watu. Mimi mwenyewe nilikuwa nawekwa ndani. Na msipochunga kwa hii serikali hii, ya Moi walikuwa naweka watu ndani, wakiona hata bibi yako ni mzuri, wanakuweka ndani, ndio nguje kwako. Kwa hivyo ninataka niambie Gachagua, Gachagua asikie pale yako. Yeye amesema Raila kazi yake ni kufanya maandamano. Ningependa niambie kama sio Raila, Kenya ingekuwa kama Sudan ama Congo. Sisi hatuwezi kurudi nyuma. Baba, sisi tumekuja hapa leo. Enda Kisumu, enda Kakamega, kuja Kericho, wakale kule Notre Dame, kule kwa mahindi. Wanalia kiji, wamenituma wabunge wao wanaogopa Ruto. Lakini wamesema kwa sababu wewe ngenyu utaweza sema chochote. Kule raia wanalala bila kukula. Wako na mahindi imejaa kwa manyumba. Sisi kule pande wa